Hello guys, this is Mr. Market Switch and I'm here to help you with the important stuffs. And today my presentation will focus more kwenye issue ya namna ya kuhamisha fedha kutoka skrill kwenda bank. Jinsi gani unaweza ku withdraw pesa yako kutoka skrill kwenda bank. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba ni issue kubwa sana, wakati sio issue kubwa. Kuna uwezekano wa 100% kuhamisha pesa yako kutoka skrill kwenda bank bila shida yoyote. Ukishakuwa na fund ambayo iko kwenye skrill, either kutoka kwa broker Hot Forex ama kutoka kwa broker yote ule ambao unamtumia, unaweza ukahamisha pesa yako sasa kutoka skrill kwenda benki, na ni ndani ya masaa 48 tu pesa yako itakuwa tayari imereflect kwenye akaunti yako ya benki. Kwa hiyo dhumuni la video hii ni kukusaidia. Na kama bado hujafungua account kwa Hot Forex, link iko hapa chini. Hakikisha unafungua account yako kwa Hot Forex, kwa sababu kile ninachoenda kukueleza hapa kitakusaidia pia unapokuwa una trade na one of the best broker in the world. Moja ya mabroker wazuri duniani. Ana njia nyingi za kudeposit na kuwithdraw. Unaweza kudeposit kwa Visa card, kwa Mastercard, kwa Bank Wire, kwa Skrill, kwa Netela, kwa Bitcoin, kwa Bitcoin Cash through BitPay na cryptocurrency nyingine kibao. Kwa hiyo kuna njia kibao na njia za kuwithdraw the same Visa card, Mastercard, Bank Wire, Skrill, Netela, Bitcoin na njia zingine kibao. Kwa hiyo kuna vitu kama, lakini pia above all, Hot Forex ana kadi yake maalum ambayo unaweza kuitumia kufanya withdraw, inaitwa Hot Forex Spark card. Unalipia tu $40. Baada ya kulipia na kurequest kwamba wakutumie hiyo kadi, watakutumia hiyo kadi kwa njia ya DHL ndani ya muda mfupi tu. Kuna ofisi nyingi za DHL hapa Tanzania, wanakupigia simu na kukuambia kadi yako imefika na unaweza kuitumia kwenye withdraw profit kutoka kwa Hot Forex. Namna gani inakuwa? Ukishakuwa na kadi yako, once you make profit kwa Hot Forex, una request deposit iende kwenye ile kadi, ndani ya masaa 24 pesa yako inaingia kwenye kadi, then unasogea tu kwenye ATM ya karibu inayo support Union Pay card, ATM kama za CRDB, ATM kama za Standard Chartered, ATM kama za NMB, ATM kama za ABC Bank na Barclays, any bank zina support Union Pay card, then una withdraw your profit. Na bahati nzuri kwa siku, kwa kutumia Hot Forex PaySpark card, unaweza kwa withdraw kwenye ATM machine zaidi ya $2 million. Unaweza kwa withdraw zaidi ya $2 million, kwa maana ya mpaka $2,100,000, unakuwa tayari unaweza withdraw. Tofauti na kadi zile za kawaida, limit yake ni $1,000,000 kwenye ATM machine. Kwa hiyo inakupa uwezo zaidi. Okay, sasa leo tunataka tuone jinsi gani ya kuwithdraw sasa profit yako ama kutoa pesa kutoka skrill kwenda bank. First of all, lazima ulogin kwenye skrill account yako. Kwa hiyo utaenda pale kwenye skrill account yako, itafunguka, utaenda utalogin, utakuja hapa login kwenye skrill account. Alright, utakuja pale, then just wait for it. Click pale kwenye login. Login kwenye Skrill account yako. Okay. Ukisha login, account yako itaonekana kama hivi. Balance itakuwa inasoma hapa. Katika mfumo huu, kama ni USD itakuwa inasoma, kwa mfano hapa kuna USD 2745. Just that money. Na activities ambazo utakuwa umezifanya zitakuwa zinasoma hapa. Pesa ambazo utakuwa umeshazihamisha kwenda kwa broker ama kwenda sehemu nyingine yoyote zitakuwa zinaonekana hapa. Utaona hizi transaction $5,000, $2,000, $250, $20, $20. Kwa hiyo transaction ambazo utakuwa unazifanya kutoka kwenye skrill account yako zitakuwa zinaonekana hapo. Kwa hiyo kwa kesi hii utaona balance iko hapo. Kwa hiyo ninachokifanya, kwa sababu nataka ni withdraw sasa niende benki, na kuja hapa kwenye withdraw. Nikishaenda kwenye withdraw, ninachagua withdraw kwa njia ya bank account, kwenda kwenye bank account, sio hapa, sio kwenye credit or debit card, ninachagua hapa
kwenye bank account kwa sababu nataka pesa yangu ifike ndani ya muda mfupi, 2 to 5 days, sio hii. Unakuja hapa na utaona naenda pale. Nikishaenda pale utaona tayari mimi kadi ilikuwepo, na kama kadi haipo unaweza ukaadi kadi hapa. Kwa mfano hapa mimi tayari nilikuwa nimeshaadi kadi ya Equity. Nikitaka kuadi bank account nyingine na kuja pale na adi. Kwenye kuadi sasa unachagua nchi, hapo ni Tanzania, unaweka na Swift code ya ile bank ambayo unataka kutuma pesa yako. Kwa mfano nataka kutuma labda CRDB, labda hapo ningeweka Koru. Swift code ya CRDB ni CO, ni Koru TZ TZ. Swift code unaweza kuzipata hata kwa kugoogle. Una Google Swift code ya benki yako. Kwa mfano naweza nikaja hapa nikasema CRDB Swift code. Swift code. Swift code. Then inakuja. Kwa hiyo CRDB Swift code ni hii hapa. Call TZ TZ XXXX. Kwa hiyo Swift code ya CRDB ni call TZ TZ. Unaweza ukakopi hii ukaenda ukaipaste pale. The same. Unaweza ukaandika call TZ TZ kama inavyoonekana hapa, call TZ TZ, hiyo ndio Swift code ya CRDB. Swift code ya CRDB hapa inaonekana Koru TZTZ. This is the Swift code ambayo unaweza ukaiweka pale. Zile XX achana nazo. Kwa hiyo unakuja hapa, unaweka Swift code ambayo ni Koru TZTZ. Baada ya hapa account number. Ukishaweka account number ya ile account number ya kadi yako ya CRDB, then una accept hapa, alafu una click add and continue. Kwa hiyo kwa sababu mimi tayari nimesha add kadi yangu ya Equity Bank, manake ninaenda to next kwa sababu tayari iko hapa, Equity Bank inasoma hapa. Kwa hiyo naenda to next. Nikienda next, sasa naingiza amount, balance yangu itakuwa nasoma hapa. Hapa chini nitakuwa naingiza amount ambayo nataka niitume iende kwenye account yangu ya bank, labda dola 50. Baada ya kuandika dola 50 hapo na click next. Nikiklik next, manake inakuwa tayari imeenda, na subiri tu hizo siku mbili pesa yangu itakuwa inasoma benki. Kwa hiyo guys, hii ndio jinsi ambavyo unaweza kwa withdraw pesa yako kutoka Skrill kwenda benki. Kumbuka lazima utumie bank. Lazima utumie bank. Usitumie credit or debit card. Tumia bank account. Nenda withdraw kwa kutumia hii option hapa, sio hii hapa. Hii option hapa maanake unatuma kwa njia ya wire transfer, bank wire transfer. Ndio maana unaingiza Swift code, then inakuwa imekwenda. Kwa hiyo guys, hakuna maneno mengi, hivi ndivyo ambavyo unaweza kutuma pesa yako kutoka Skrill kwenda kwenye bank. God bless you. Make sure you open your Hot Forex account kwa kutumia link ambayo iko hapa chini, na uanze kuenjoy maisha kwa kudeposit through Skrill na kuwithdraw through Skrill. God bless you guys. See you.